Mheshimiwa Spika, pamoja na sifa hizo nyingine ambazo zimesemwa na mwanasheria mkuu, ninaomba niongeze sifa chache. Ya kwanza, Daktari Mwigulu Nchemba ni mtu wa maono. Fahamu historia ya Jenista Joakim Mhagama. Alizaliwa mnamo Juni tarehe 23 mnamo mwaka 1967 katika mkoa wa Ruvuma, Tanzania. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Peramiho ambapo alihitimu mnamo mwaka 1986. Baadaye alijiunga na chuo cha mafunzo ya walimu Korogwe na kupata stashahada ya walimu mnamo mwaka 1989. Baadaye alitumikia huduma ya walimu kwa miaka 6 mnamo mwaka 1991 mpaka mwaka 1997 katika shule mbalimbali nchini. Safari yake ya kisiasa, alijiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM mnamo mwaka 1987 na tangu hapo akaanza kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi wa chama, ikiwemo nafasi za uongozi katika tawi pamoja na vyama vya vijana na wanawake. Nafasi ya ubunge. Mnamo mwaka 2000 Jenista Mhagama aliteuliwa kuwa mbunge wa kiti maalum cha wanawake bungeni, na mwaka 2005 aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la Peramiho baada ya kushinda uchaguzi wa ndani wa CCM dhidi ya Simoni Mbilinyi na kuwa mbunge wa jimbo hilo. Na mnamo mwaka 2015 aliibuka mshindi tena na kupata kura 32,057 dhidi ya Erasmo mwingine wa Chadema aliyepata kura 11,462. Alikuwa mbunge wa Peramiho mara kadhaa mfululizo hadi alipofikiwa na mauti mnamo Disemba 11 mwaka 2025. Katika kazi yake bungeni alijulikana kwa kuwa mbunge mwenye bidii, kuchangia mijadala mingi na kuuliza maswali ya kitaalamu ndani ya bunge. Katika nafasi ya waziri, Jenista Mhagama pia aliendelea kuwa kiongozi muhimu katika serikali ya Tanzania katika sekta ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6 mnamo mwaka 2014 mpaka mwaka 2015. Naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi chini ya Rais Jakaya Kikwete mnamo Disemba mwaka 2015 aliteuliwa kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu chini ya utawala wa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Na mnamo Januari mwaka 2022 alihamishiwa na Rais Samia Suluhu Hassan hadi ofisi ya Rais utawala bora na utumishi mnamo Agosti mwaka 2024. Oktoba mwaka 2025 alihudumu kama waziri wa afya ambapo alifanya kazi kwa karibu na mawaziri wenza wa afya wa kanda, na pia alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati tendaji ya mawaziri wa afya ukanda wa Afrika Mashariki. Na mnamo Novemba 19 mwaka 2025 alikabidhi rasmi ofisi yake ya wizara ya afya kwa waziri aliyemrithi Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa baada ya mabadiliko ya baraza la mawaziri kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Msomaji wa makala hii naitwa Samson Fulgens. Nikusihi tunaomba uendelee kuungana nasi katika vipindi vingine vijavyo ili uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na makala zetu zingine nzuri zaidi wakati wote na muda wote.